Yes, nadhani kwa wale ambao wameshuhudia mchezo wa juzi kati ya Young Africans ambapo walikuwa ugenini dhidi ya JS Kabylie, waliona performance ya goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra ambapo mara kadhaa amekuwa akiokoa jahazi hilo wakati wa mashambulizi mazito ya fuadi za JS Kabylie. Sasa mambo yakawa kama ilivyokwenda na waliweza kupata alama moja, kwa maana walitoka kwa goli 0-0 dhidi ya JS Kabylie. Sasa bwana, wanaambiwa media za Algeria zimekuwa zikimwongelea sana golikipa huyu Djigui Diarra kwa uwezo wake, lakini pia zimefika mbali zaidi, wengine wakitumia baadhi ya picha kwa dhihaki mashabiki wa Kabylie, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba timu za MC Alger na USM Alger zimekuwa zina mtofautiano mkubwa sana na timu hii ya JS Kabylie ambayo inapatikana mpakani kabisa huko kwa mwa Algeria. Kwa hiyo wamekuwa ni kama wapinzani ambao hawaombeani mema. Sasa baada ya JS Kabylie kushindwa kufurukuta mbele ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa upande wa goalkeeper Djigui Diarra kuonesha uwezo mkubwa sana, mashabiki wa USM Alger na MC Alger wamekuwa wakiposti picha kadhaa, ikiwemo hii ya Diarra akiwa amemwonyeshea mchezaji wa JS Kabylie kidole, huku nikiambia neno fulani hivi la dhihaka, hali ya kuwa hasikiki. Sasa hii imekuwa ikitumiwa sana kama memes kwa makundi ya WhatsApp, lakini pia katika mitandao kama ya Facebook, Instagram. Kule tumeona mashabiki wengi sana wa soka nchini Algeria wamekuwa wakiwacharaza vikali sana, lakini imefika mbali. Nimeona media mbalimbali za kimichezo za Algeria zimekuwa zikidiscuss sana uwezo wa goalkeeper Djigui Diarra, na wengine wakihoji mchezaji kama huyu mwenye ubora kama huu mpaka sasa anacheza ukanda wa Afrika Mashariki, wakishangaa wakiamini kwamba ana ubora wa kucheza hata ligi ya Uingereza kwa maana ya EPL, kutokana na kile ambacho wamekionyesha katika mchezo huo dhidi ya JS Kabylie. Kiukweli ukiangalia performance ya Djigui Diarra ilikuwa ni performance ya heavyweight. Amekuwa akiperform vizuri sana, si tu mechi ya jana bali mechi mbalimbali, lakini mechi ya juzi kiukweli imeonekana ubora zaidi kwa sababu ya kuwa anapokea mashambulizi mara kwa mara kutoka kwa wapinzani wao, na hivyo imemfanya aweze kuwa makini zaidi, aweze kucheza katika namna ile kwa bora. Lakini pia ukiangalia hata dakika za mwishoni kabisa, dakika ya 90, katika dakika za nyongeza, kuna shambulizi moja lilikuwa matata sana, ilikuwa ni 1-on-1 dhidi yake, lakini aliweza kuokoa jahazi na kuweza kuitamatisha mechi hiyo ikiwa ya sare ya bila kufungana. Kwa hiyo tumeona wa Algeria wamefurahi sana, lakini pia wengi wakitaka pengine aende kuchezea ligi yao, wengine ndio hivyo wakishangaa kwamba hadi hivi sasa anafanya nini katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ili hali ya ubora wa kushindana na magolikipa wa ligi za Uingereza huko. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto kuliko nchini Algeria, na mambo yamezidi kuiva, lakini pia sifa zimemwendea Djigui Diarra kwa kile ambacho amekifanya. Ukiwa kama mdau wa michezo na ulifuatilia mchezo wa juzi kati ya JS Kabylie dhidi ya Young Africans, tuandike maoni yako hapa. Unahisi performance aliyoonyesha Djigui Diarra imefika kiwango cha kuwastua wa Algeria kiasi hiko, ama pengine ni nyota tu inayong'aa lakini kiwango cha kawaida? Tuandike maoni yako kwenye comment section, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Itakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro TV kupata zile updates kali za michezo, matukio na bila kusahau habari kemkem kila siku.